mzuri 127 aya yake ya 4 hadi ya 5. Kama mishale mkononi mwa shujaa, hivyo walivyo wana wa ujanani. Mambo haya yamekuwa kinyume na kizazi cha leo. Kilio, kilio cha wazazi wengi. Kilio, kilio cha wazazi wengi. Wazazi wanalia watoto wao wamewatupa. Wazazi wanalia watoto wao wamewatupa. Enyi watoto wangu niliwakuza katika shida. Enyi watoto wangu niliwakuza katika shida. Mbona leo niliye peke yangu? Mbona leo niliye peke yangu umasikini? Na kitanda nikauza, nguo ninavaa watoto.